Hujambo na karibu katika Matukio Daima Habari. Miongoni mwa habari tulizonazo siku ya leo ni pamoja na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa waomba trilioni 4.2 bajeti ya 2026-2027. Aliomba bunge lako tukufu liidhinishe jumla ya shilingi trilioni 4 bilioni 286 milioni 489 na laki 115. Katibu Mkuu Uchukuzi akagua utayari wa TRC ya kuwa na treni ya umeme tunaanza kutumia kwa ajili ya mizigo katika hali ambayo tunaweza tukawa tunaondoa tatizo kubwa zaidi ya tulivyokuwa tunafikiri. Wapiga debe Katoro Terminal wakopeshwa milioni 150 za mikopo ya 10% wanunua basi. Sasa je, kata ya Dudete, kata ya Katoro wamepokea kwa furaha sana zawadi walioipata kutoka mikononi mwake, na bado na wengine watakuwa zaidi. Na katika michezo miwili, hatua ya nusu fainali ya michuano shirikisho nchini kuchezwa mwezi Juni. Wote wana experience, wote wanajua hili kombe linafananaje, wanajua washalicheza mpaka hatua ya mwisho kabisa na wakati. Hamna kigeni kwa timu hizi. Hakuna kigeni. Lakini kiu kubwa inawezekana hao wengine wanayo, kwa sababu Yanga. Habari za wakati huu, mtazamaji wa Matukio Daima TV, karibu katika Matukio Daima Habari. Tutakao kusomea taarifa hizi. Jina langu ni Beldina Majenge, lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mwenzangu. Jina langu ni Emmanuel Manonga. Kwa pamoja tunasema karibu tangu mwanzo hadi mwisho wa taarifa yetu ya habari. Naam, tukianzia jijini Dodoma, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Limo Nyasaho ameliomba bunge kuidhinisha jumla ya shilingi trilioni 4.28 kwa ajili ya bajeti ya wizara hiyo pamoja na taasisi zake kwa mwaka wa fedha wa 2026-2027. Akiwasilisha makadirio ya mapato na matumizi bungeni jijini Dodoma, Daktari Nyasaho amesema fedha hizo zitatumika kugharamikia shughuli za kawaida pamoja na utekelezaji wa miradi ya maendeleo chini ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa JKT. 26-2027. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa na taasisi zilizo chini yake inaliomba bunge lako tukufu liidhinishe jumla ya shilingi trilioni 4 bilioni 286 milioni 489 na laki 115, ambazo kati ya fedha hizo shilingi trilioni 3 bilioni 859 milioni 955 laki 462 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 426 milioni 533 laki 653 ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja. Na Wizara ya Uchukuzi imesema utayari wa Shirika la Reli Tanzania TRC na kuondoa mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam mpaka Bahi Dodoma ni hatua kubwa kuifanya bandari ipumue, lakini ni ukuzaji wa uchumi wa nchi. Kauli hiyo imetolewa na Katibu Mkuu Wizara ya Uchukuzi Profesa Godias Kayarara alipotembelea na kukagua stesheni za mizigo ya TRC za Ruvu, Morogoro, Ihumwa na Bai kwa lengo la kujionea utayari wa TRC kuondoa mizigo ya bandarini, ambapo alianza ziara hiyo eneo la Malindi, bandari ya Dar es Salaam. Akizungumza wakati wa majumuisho ya ziara hiyo iliyojumuisha wadau mbalimbali kutoka katika sekta ya umma na binafsi, Profesa Kayarara amesema utayari wa TRC ni habari njema, ikizingatiwa kuwa changamoto ya bandari sio mizigo, bali ni mizigo hiyo inawekwa wapi. Sasa kusema ni kwamba tayari sasa tunaona matunda ya kuwa na treni ya umeme tunaanza kutumia kwa ajili ya mizigo katika hali ambayo tunaweza tukawa tunaondoa tatizo kubwa zaidi ya tulivyokuwa tunafikiri, na tegemei tusubiri mpaka reli ikamilike ndio tuanze kuona matunda yake. Na imani kabisa kwa kipande cha Dar es Salaam na hapa tulipo Bahi, tukitumia 100%, dalili yake kwenye uchumi itaonekana ndani ya miezi tu, hata mwaka ufiki, kwa sababu bandari sasa itaweza kupitisha mizigo mingi sana kwa wakati mmoja. Tumeona pale Malindi tumeambiwa square mita ngapi zile, 100,000. Saizi 30 na kitu elfu ziko tayari, na
Wizara ya Fedha tumeshaanza kuzungumza, ni vizuri tujitahidi sasa angalau tuwezeshe kupata square mita 100,000 pale ndani ya bandari. Hiyo foleni itaisha kabisa. Morogoro tumeona na kwenyewe tunaweza tukapata hiyo square mita 100,000. Na imani kabisa tutakuwa tumeondoa headache kubwa, tutakuwa tumeondoa kero kubwa barabarani, bandarini, lakini tutaongeza sana mapato, kwa sababu ile turnover wanasema mizigo itakuwa inaingia mingi zaidi, lakini uwezo wa kuhifadhi na uwezo wa kuibeba na kufanya biashara. Kingine ni rai kwa watu wote au stakeholders wote wa industry. TRC amejitahidi hivi alivyofanya. Sasa ni jukumu la kila entity, kila mmoja ambaye yupo kwenye ule mnyororo wa thamani, ma transporter, ma cargo owners, ma freight forwarders, kutumia hizi facilities ili sasa ziweze kuzalisha na ziweze kuleta impact kwenye jamii. Nimeona watu wa mabenki hapa Azania, nimeona wenzetu wa TPA, nimeona pia mmoja wa licensing wa TRA. Ni muhimu sana. Sasa kuna wakati mwingine maendeleo yanaweza yakawa yanaenda mbio kuliko sheria na taratibu. Ni muhimu sasa kuhakikisha entities au initiatives kama hizi haziwi limited na zile taratibu ambazo tayari tunazo. Taratibu ni zetu, na pale ambapo tunaona kwamba zina possibility ya kulimit capacity, kulimit growth, ni muhimu kurespond kwa kuwezesha ili hiki kitu kiweze kutumika. Mimi kwanza niwapongeze sana TRC kwa kazi kubwa. Mimi nakuaga nasoma makaratasi tu na ninafikia pale naishia Dodoma, lakini tukirejea tena jijini Dodoma, Naibu Waziri wa Afya Dr. Florence Samizi amesema serikali inalitambua ongezeko la watu binafsi na baadhi ya wataalamu wanaotoa elimu na ushauri wa afya pamoja na lishe kupitia mitandao ya kijamii bila kuwa na taaluma inayotambulika, hali inayoweza kuwapotosha wananchi na kuhatarisha afya zao. Akijibu swali la mbunge wa jimbo la Hai Mheshimiwa Saasisha Mafue bungeni jijini Dodoma leo kwa niaba ya Waziri wa Afya Mohamed Mchengerwa, Daktari Samizi amesema changamoto hiyo inachangiwa na kuongezeka kwa uelewa wa masuala ya afya na lishe, utandawazi pamoja na kukua kwa matumizi ya vyombo vya habari pamoja na mitandao ya kijamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua ongezeko la watu binafsi au wataalamu wanaotoa elimu au ushauri wa afya na lishe kupitia mitandao ya kijamii. Hali inaweza kupotosha na kuhatarisha afya za wananchi. Hii inatokana na kukua kwa uelewa wa masuala ya lishe, afya, utandawazi na ongezeko la vyombo vya kutolea habari. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatekeleza sheria ya afya ya jamii ya mwaka 2009 kifungu namba 173 cha kwanza ambacho kinamtaka mtoa maudhui, mada au matangazo yanayohusu afya ya jamii kupata kibali kutoka kwa Waziri wa Afya au afisa aliyeidhinishwa na waziri. Kushindwa au kwenda kinyume na sheria hii, mtoa maudhui au mtoa mada atachukuliwa hatua za kisheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha. Mheshimiwa Saasisha Mafue, maswali ya nyongeza. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa tuko hivi kutokana na aina ya ulaji wetu, na kwa kuwa tunakula kutokana na aina ya elimu tunayopewa, na kwa kuwa serikali imekubali kwamba tatizo hili la utoaji wa elimu iliyochanganyikana na mambo mengi isiyothibitika lipo, na kwa kuwa serikali imekubali kwamba sheria ipo hai inayodhibiti mambo haya, na kwa kuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati akijibu swali langu maswali ya papo kwa papo alitoa maagizo kwa serikali sheria hii zingatiwe. Je, ni mpango gani thabiti wa serikali na ni lini serikali itaanza kutekeleza sheria hii? Lakini swali la pili, serikali imesomesha maafisa lishe na wataalamu wengine wanaohusika na lishe, lakini serikali imeajiri maafisa lishe ngazi zote na wapo kwenye maeneo yetu. Je, ni lini sasa serikali itawatumia maafisa lishe kutoa elimu hii pamoja na kuunda baraza la lishe Tanzania ili waweze kushauriana na elimu hii iwe centralized kwa watu ambao wana
taaluma ya kutoa elimu ya lishe kuliko ilivyo sasa hivi kila mtu ni mwalimu wa lishe? Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Sashisha kwa kazi nzuri anayofanya ya kufuatilia lishe za Watanzania, ambazo lishe ni kigezo uchumi katika kukuza ni kigezo muhimu katika kukuza uchumi wa nchi hii. Lakini nimshukuru pia Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye amelijibu swali hili tarehe 7 mwezi wa 5 na akalitolea ufafanuzi mzuri sana, na sina sababu ya kurejea ufafanuzi ule, na alituelekeza tufanye tathmini ya swala hili linavyoendelea, tathmini ambayo itatusaidia kwanza kuwatambua hao watoa elimu wanaotoa elimu bila kuwa na vibali; pili, kuweka kanuni na taratibu ambazo zitawafanya waweze kufuatilia kupata vibali; tatu, tuweze kuwa na kamati ambayo itafuatilia kwa ukaribu zaidi maudhui ya hayo na mengine mengi atakayotufanya tuweze kufanya reinforcement ya hiyo sheria ambayo kiukweli haijafanyiwa reinforcement. Kwa hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwahakikishie Mheshimiwa mbunge tayari wataalamu wako kazini, wanaendelea kufanyia kazi tathmini hizo, na pindi zitakapoisha basi tutaanza utekelezaji wa sheria hii kiukamilifu ili tuweze kuendana na hali ya sasa. Swali lake la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye kweli ndio mwanalishe wa kwanza ambaye ameajili maafisa lishe nchi nzima. Kila halmashauri na zaidi ya maafisa lishe 2 mpaka 3. Tunao zaidi ya maafisa lishe 50 maafisa lishe 600 nchi nzima ambao wanafanya elimu hii ya lishe, lakini wanatumia taratibu za kizamani, wanatumia redio rasmi, wanatumia mitandao rasmi ambayo dunia sasa haiko kwa sasa. Kwa naomba nitoe rai, niwaelekeze maafisa lishe wote sasa tubadilike, twende na dunia inavyoenda. Tuwafate hao wananchi waliko, wanataka huko kwenye Instagram, kwenye Facebook ndiko waliko, lakini pia sasa waendane na hali ya sasa, watoe elimu ambayo inavutia walaji ili wale wananchi waweze kusikiliza hicho wanachokifundisha. Lakini mwisho kabisa watumie influencers, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi Wizara ya Afya tunayo peji ya elimu kwa jamii lakini ina followers wachache. Kwa hiyo niwaombe kwamba tutumie influencers ili watu waweze kufikia. Na mwisho kabisa niwaombe wa Tanzania, nchi yetu inao wataalamu wa lishe ambao wamekizi vigezo, ambao wanatoa elimu, basi tuwasikilize. Kule kwenye jamii zetu tunazo redio za local content ambazo maafisa lishe wanazitumia, tufuate huko tuwasikilize. Lakini na Watanzania basi tusikilize elimu ya wataalamu ambao wameaminiwa na serikali kulingana na mujibu wa sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha. Na tukielekea mkoani Geita, serikali ya halmashauri ya Katoro imeahidi kuwadhamini wapiga debe wa kituo kikuu cha halmashauri hiyo ili kukopeshwa mabasi 2 baada ya kikundi hicho kufanikiwa kupata mkopo wa shilingi milioni 150 kutoka halmashauri ya wilaya ya Geita iliyowawezesha kununua gari aina ya Tata. Diwani wa kata ya Ludete ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri hiyo, Jumanne Misungwi, ametoa ahadi hiyo wakati wa kukabidhi gari hilo. Njoo nimchukue mkopo. Nani kama Samia? Sasa je, kata ya Ludete, kata ya Katoro wamepokea kwa furaha sana zawadi walioipata kutoka mikononi mwake, na bado na wengine watakuwa zaidi. Na tayari mfumo tulionao kwa hawa vijana sasa hivi wamechukua Tata ya kwanza, lakini watakaporejesha sasa hivi kwa awamu ya pili tukienda kuwanunulia Tata nyingine kuwakopesha, tunakopa tena sisi ndio tunajiweka rehani Tata pale. Watakuja na gari hizi 2, kwa watakuwa nazo 3 jumla. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Kwa hiyo hata wengine mnaofanya kazi za matimba, unganeni. Nimemwona hapa kakaangu, sifikiri ni kazi tu ya usafirishaji. Ukiona kazi ya kuuza kuni, ukiona kazi ya biashara ya mkaa, tunatoa mikopo ya kila biashara. Usifikirie kwamba mimi nitaenda kukopa gari kweli watanipa. Mikopo ya kila biashara. Wewe useme unataka kuchoma mahindi utapata mkopo. Useme unataka kulima mboga utapata nini? Mkopo. Sisi tupo, hatutegemei kufa sasa hivi kwa sababu mnatuombea. Tuseme haleluya wote. Sema haleluya. Tunaishi kwa maombi, Mungu yupo na sisi. Na rais wetu tunamuombea. Kwa hatutegemei, afya zetu ziko imara.
Kwa hiyo jamani, tunaomba mjitahidi. Natamani sana hiki kikundi leo tungekuwa tunakabidhi hapa. Tena nitaka kusahau Katoro na Rudete, tuna vikundi 9 vilivyochukua mkopo. Hii imekuwa ni promotion. Tuko vikundi 9 vilivyotoa mkopo. Jamani, mmesikia? Rudete vikundi 5, Katoro vikundi vingapi? 4. Lakini jumla ya fedha tulizotoa kwa majimbo yote matatu ni zaidi ya milioni 800. Ni 850 ndio tuliotoa mikopo. Kwa hiyo tunakwenda tunapanda. Baada ya miezi mitatu tutakwenda kwenye bilioni 1 na kitu. Kwa hiyo naomba mchangamkie fursa. Naomba mchangamkie nini? Fursa. Hatuchambui biashara ya kufanya. Fanya biashara yoyote. Tumetoa mkopo hadi kwa wauza samani kwa imani. Lakini yule mbuzi Katoliki tumetoa mikopo. Watu wanapiga kazi. Mabucha tumetoa mikopo. Sisi uje umenyoka na biashara imenyoka. Wafugaji wa kuku tumetoa mikopo. Kwa haya mambo yanawezekanika. Na ndio maana mnaona tumetoa mfano. Wametoka kwenye bajaji, wako na bajaji 10 na ngapi? Na bajaji 10 na ngapi? 18. Zote zimetoka halmashauri. Sasa wamehamia kwenye tata basi ya usafirishaji. Na tenda tunatoa sisi wenyewe halmashauri. Changamkeni fursa. Wewe ukifanya biashara mboga mboga, sisi tuna semina nyingi tutakuja kukuchangia. Ukifanya biashara ya usafirishaji, tuna ziara nyingi. Tutakuwa tunapiga tu simu, tunakuchangia. Kwa hiyo mambo ni hapa. Naomba tukitoka hapa tukaumize vichwa, kuungana watu wawili watu 5 na kuendelea mpate mikopo. 10% inatolewa ngazi ya halmashauri kwa vikundi vya vijana, wanawake na walemavu. Vikundi hivi, hii mikopo inatolewa kwa vijana kuanzia vijana 5. Mkijiunga vijana 5 mnaweza kupata mkopo. Tunawatembelea, tunawapa elimu mpaka mnafikia mkopo. Hapo vipi? Hapo sawa. Baada ya hapo, kwa walemavu hata mtu mmoja anaweza kupata nini? Mkopo. Kwa sababu unaweza ukaenda sehemu ukakuta walemavu ni wachache. Sasa jinsi ya kuweza kuwainua, hata mlemavu huyu mmoja anaweza akapata mkopo wa 10%. Kwa wakina mama, kuanzia wakina mama 5, wakina mama 10 na kuendelea, wanaweza wakapata mikopo. Tunakuja tunawapa elimu, tunatengeneza katiba, tunafuata mirorongo yote kwa kusaidiana na nyie bila gharama zozote, na kwa kuwapa elimu ili tuweze kufikia mkopo husika. Hivi ushauri wangu ambao nautoa, kuna watu ambao walikuwa wanaamini kabisa kwamba hamna mikopo ambayo tunaitoa. Ila mikopo inatolewa ndani ya halmashauri zote, ambavyo sisi kama maafisa maendeleo ya jamii tunawapa elimu wananchi ili waweze kuunda vikundi na viweze kufikia. Naam, habari hiyo kutoka mkoani Geita inatufikisha mwisho na kutupeleka katika viunga vya michezo na burudani, ambapo mchezo miwili ya hatua ya nusu fainali ya michuano ya shirikisho nchini itachezwa mwezi ujao katika mikoa ya Arusha na Mwanza. Mabingwa watetezi Yanga watavaana na Azam tarehe 21 katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, huku wao Simba watavaana na Coastal Union tarehe 20. Kuelekea michezo hiyo, mwenzetu Frank Vegula na Watson Amini wamefanya tathmini na uchambuzi kuelekea michezo hiyo. Kwa level ya Simba, sioni kama anaweza akawa msumbufu sana kwa kiwango cha kumtoa Simba. Though tusimbeze uwezo wake, ameshamsimamisha Simba kwenye baadhi ya mafanikio. Msimu jana alitoa naye sare ambayo ilikuja kumgharimu Simba mwisho wa msimu, akaja akaukosa ubingwa. Kwa of course ni washindani wazuri ambao wote wametinga nusu finali hii, lakini Coastal Union namuona ana nafasi kubwa sana ya kuishia ambapo amefika, tofauti na mechi ya Yanga na Azam ambao bado haijajulikana sasa nani ni nani. Mazingira ya viwanja vya Arusha na Mwanza na Simba na Yanga tunasema kwamba zinakuwa imara zaidi kucheza Dar es Salaam, haiwezi kuwa na athari kiasi kwao kuelekea michezo. Sasa unajua hii michezo ilipelekwa mikoani kwa sababu gani? Yaani mwanzoni ilikuwa ni kila timu inachezea kwenye uwanja wake. Lakini ikaja baada ya nanelea ikawa sasa imehamishwa kuwa inachezewa mikoa mbalimbali. Kwa sababu gani? Wanataka kupeleka ile experience ya hivi vilabu kwenye hiyo mikoa ambayo labda mashabiki wake wamekuwa hawapati aina hiyo ya mechi mara nyingi sana. Lakini kitu pia cha pili,
wanataka hizi timu, kwa sababu hizi timu ndio timu mbili za Kariakoo hazina viwanja vyake, yani kwamba wamejenga uwanja wananilia no, viwanja vinavyotumia ni viwanja vya timu nyingine, labda sometimes pia wanatumia viwanja ambavyo vinamilikiwa na serikali. Kwa hiyo sasa sio mbaya, kwa hiyo si hauna kiwanja. Okay. Sasa nenda ukacheze upate experience kwenye viwanja vyote, kwa sababu leo utasema unachezea Dar peke yake. Mwisho wa siku Dar kuna uwanja wa Meja Jenerali Samuyo, kuna Azam, kuna KMC. Viwanja vya taifa viwili vyote, Uhuru pamoja na wa taifa umefungwa. Haya, tunanilia tuseme labda Meja Jenerali Samuyo labda hiyo siku kuna changamoto au kwa msimu huo kuna changamoto, KMC itafanyaje? Lazima mtatoka manake kwenda. Tushaona Simba shai kutoka kwenda kutumia uwanja wa Jamhuri kule Morogoro. Of course inabidi mcheze kwenye viwanja hivi vyote. Kwa sababu gani? Hamwezi tu mkategemea viwanja vya sehemu moja. Yes, of course ni viwanja ambavyo sidhani kama vina changamoto kubwa sana, kwa sababu toka hii nchi inaanza hizi timu hazina viwanja, zinahangaika kwenye viwanja hivi kucheza. Sidhani kama kuna kiwanja kigeni. CCM Kirumba Yanga ashacheza mara nyingi, na shao kucheza pia hata mechi ya kimataifa, shao kucheza mechi na kama sio Almasi kitu kama hicho kwenye Pyramid of course kwenye Mnanilia akacheza pale. Kwa of course ni viwanja ambavyo wamevitumia kwenye mashindano mbalimbali kuanzia ligi mpaka kimataifa. Kwa sio uwanja mgeni kwake. The same to Simba, ule uwanja wa Arusha msimu ameenda takriban kama mara 2 sasa. Anaenda hii mara ya 3. Kwa of course ni viwanja ambavyo havina changamoto yote kwa wao wenyewe, na namna ya mechi ambazo wanaziendea na mechi ambazo wameshazicheza kwenye hivyo viwanja havina changamoto yote naamini. Sawa. Timu zote hizi zina historia ya kufika finali ya haya mashindano. Posti alishawahi kufika msimu fulani, akacheza na Yanga akamsumbua sana, akapoteza kwa penalty. Bao 3-3 ile sare na akapoteza kwa penalty. Azam ashachukua ubingwa Lindi kule, alicheza na Lipuli. Alicheza na Lipuli yao. Simba mara mwisho alichukua 2001 finali yake kule Kigoma na Yanga. Alicheza na Yanga. Alafu karibu ile Yanga amechukua hizo timu. Amechukua zote. Kwa hiyo timu ambazo ni zina kwa timu ambazo yani kwenye haya mashindano sio kama ni ngeni wote wana experience, wote wanajua ili kombe linafananaje, wanajua washalicheza na mpaka hatua ya mwisho kabisa na wakati. Hamna kigeni kwa timu hizi. Hakuna kigeni. Lakini kiu kubwa inawezekana hao wengine wanayo, kwa sababu Yanga amekwenda mara 5 mfululizo finali anafika na vikombe. Anataka kutetea kile ambacho amekuwa akifanya misimu yote. Simba anatafuta kombe la pili mbele. Yaani Simba anatafuta kombe la pili msimu huu. Sababu tunajua Simba toka amepitiaga downfall fulani hivi, toka Yanga amejimarisha. Simba amekuwa na struggle sana kupata vikombe. Season hii unamwona kama Simba sasa ameanza kuimarika of course. Baada ya kuchukua muungano, nadhani Simba pia anapambana achukue ile pia kombe ambalo analia. Kwa of course hata kama atakosa ligi kuu, lakini amwachie Yanga ligi kuu pekee yake. Tofauti na msimu uliopita unaona Yanga anakusanya vyote, Simba anatoka kapa. Kitu kilikuwa kinamuumiza Simba. Lakini msimu huu unaona ana uwezo wa kubato na Yanga. Kwa atatumia hii nafasi vizuri kujaribu kama anaweza akachukua vikombe at least hata viwili kwa season hii. Then msimu unaofuatia sasa aanze kujipanga. The same Coastal, kama nilivyosema, Coastal yeye hana nanilia nzuri kwamba anaweza akachukua ligi kuu. Kwa manake atapambania ili kombe at least kama anachukua kama anachukua manake anakuwa na sasa msimu huu at least anakombe, lakini pia mshindi wa ile kombe anaenda kimataifa. Tunajua Kwa hiyo ni nafasi ambayo timu nyingi zimekuwa zinapambania ambazo hazichukui ligi, at least wachukue ile kombe ili kusudi wajihakikishie nafasi ya kwenda kimataifa. The same to Azam pia anajua kabisa kubato kwenye ubingwa mpaka sasa hivi inaweza ikawa ni safari ngumu sana. Kwa hiyo atapambania ile kombe pia naye azikulichukua. Kwa of course timu zote ambazo zimeingia unaona zinalitaka hii kombe. Yaani hakuna timu ambayo imeingia kwamba sasa amefika hapa labda imekuwa zali la mentality tuseme, yani alikuwa anacheza tu akafika hapa. No, unaona ni wote wana malengo ambayo wanataka wayakamilishe mwisho wa msimu huu. Shukrani sana Frank Vegula kwa taarifa hiyo ya kimichezo. Na mtazamaji, taarifa hiyo ya kimichezo inatamatisha taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo. Lakini kabla ya kutamatisha, huu hapa ni muktasari wake. Ujambo na karibu katika Matukio Daima Habari. Miongoni mwa habari tulizonazo siku ya leo ni pamoja na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa waomba trilioni 4.2 bajeti ya 2026-27. Aliomba bunge lako tukufu liidhinishe jumla ya shilingi trilioni 4 bilioni 286 milioni 489 na laki 115. Katibu Mkuu Uchukuzi akagua utayari wa TRC ya kuwa na treni ya umeme tunaanza kutumia kwa ajili ya mizigo, katika hali ambayo tunaweza tukawa tunaondoa tatizo kubwa zaidi ya tulivyokuwa tunafikiri. Wapiga debe Katoro Terminal wakopeshwa milioni 150 za mikopo ya 10% wanunua basi. Sasa je, kata ya Dudete, kata ya Katoro wamepokea kwa furaha sana zawadi walioipata kutoka mikononi mwake.
na bado na wengine watakuwa zaidi. Na katika michezo miwili, hatua ya nusu fainali ya michuano shirikisho nchini kuchezwa mwezi Juni. Game ya wote wana experience, wote wanajua hili kombe linafananaje, wanajua washalicheza mpaka hatua ya mwisho kabisa na wakali. Hamna kigeni kwa timu hizi. Hakuna kigeni. Lakini kiu kubwa inawezekana hao wengine wanayo kwa sababu Yanga. Kwa niaba ya wote waliosikika na kuandaa taarifa hizi, jina langu ni Beldina Majenge na mwenzangu mimi ni Emmanuel Manonga, na nikusitu endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la Matukio Daima Media. Uwe na usiku mwema. Unaweza kuwa umefika Iringa mara kadha na ukawa unatafuta mahali ambapo unahisi moyo wako unaweza kusikia vizuri zaidi. Sasa hapa Iringa mjini ukifika mkabala na stendi kuu ya mabasi ya zamani, utakutana na jengo refu. Hilo jengo si mahali pengine popote, hapo ni Lumilo Classic Hotel and Tours. Hapo ni mahali ambapo utahitaji kupumzika. Kuna nafasi za kutosha, vyumba karibu 80, lakini huduma za kwake ni nzuri na ni rahisi tu hapo kama una shughuli zako za mjini kutoka kuingia, na usina gharama nyingine yeyote, na ukahisi kwamba maisha yako mazuri sana. Nikwambie kitu, life is beautiful. Staying is believing place in your hearts. Karibu mtazamaji wa Matukio Daima. Clock Tower Kefu ni moja tu. Tofauti ya Clock Tower Kefu na sehemu nyingine ni moja. Kwanza Clock Tower Kefu wahudumu wake ni wacheshi, lakini huduma zao ni bora kuliko, lakini kubwa zaidi kwamba vitu vyao vyote vinavyouzwa Clock Tower Kefu ni bei nafuu kuliko. Usiulize wapi kefu nzuri, uliza tu Clock Tower Kefu. Clock Tower Cave. Tupo jirani na mnara wa saa katikati ya mji wa Iringa. Tupo wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Tupigie simu namba 0677 220 022 au 0657 366 667. Clock Tower Cave Iringa, ladha inayounganisha wapenzi. Ndio, Clock Tower Cave, home of delicious meals. Rafiki yangu Jeni, mambo? Afu siku hizi nakuona huna furaha kabisa toka umemaliza hicho kidato cha 4. Shida ni nini rafiki yangu? Shoga yangu Halima, mwenzangu una kazi, mimi nahangaika siku zote, sina hata ajira shoga yangu. Yaani hata genge lenyewe tu sina. Na una smartphone kabisa unaenjoy, afu unasema kazi huna kweli? Shoga yangu, nifanyeje mie? Kuna watu wanaitwa Isadukilo Entrepreneur. Kwani hujawasikia hao? He? Isadukilo? Ni sahihi kabisa. Kampuni ya Isadukilo Entrepreneur inayojishughulisha na uwakala mkuu wa lipa kwa M-Pesa imekufikia. Nafasi zinazohitajika ni wakala wa mauzo na keshia. Sifa za kijana anayehitajika awe amehitimu kidato cha 4 ama zaidi, awe na miaka kuanzia 18 na kuendelea, awe na simu janja, smartphone, na awe Mtanzania mwaminifu, awe na namba ya NIDA ama kitambulisho cha NIDA. Kumbuka, ajira hii ni kwa kijana yeyote ndani ya mikoa yote ya Tanzania. Tuma maombi yako kupitia barua pepe ya isadukilo@gmail.com ama WhatsApp au kupiga simu namba 0757 922555 au 0795 742927. Pia waweza kufika ofisini kwetu, tupo jengo la Embala Sasa mjini Iringa, mkabala na hazina ndogo. Halima rafiki yangu, hakika Isadukilo amerejesha furaha yangu. Habari ndo hiyo ndugu yangu. Habari ni Isadukilo Entrepreneur, ajira nje, fursa kiganjani mwako.